Naam, ikiwa ni tarehe 23 za mwezi wa 5 2025, majira ni saa 9 saa Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki, na hii ni Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Hapa ni matangazo yetu ya mchana ambayo uko unasikiliza. Kwa yote ambayo tutakwenda kuzungumza ni kwamba mapigano ambayo yamefanyika katika mbuga la wanyama la Kahuzi-Biega kati ya wazalendo dhidi ya RDF M23 pamoja na Alliance Fleuve Congo yamekuwa ni moja kati ya mbinu ambazo ziko zinafanyika ili kuweza kuwatwanga magaidi wa M23. Na swala jingine kubwa ni la kusikitisha sana. Kuna ujumbe ambao nimetumiwa, na ujumbe huu ni vyema niweze kuchangia pamoja na ndugu zangu wote ambao mko nasikiliza, lakini ujumbe huu umesomekana kwa lugha ya kimalaika. Lugha ya kimalaika inamaanisha lugha ya Kibembe, ya Kibondo. Unaona? Sasa kama ni ujumbe wa lugha ya Kiisraeli, ya kimalaika, ya Kibembe, ya Kibondo, itabidi nizungumzie kwa Kiswahili. Sawa? Nitazungumza kwanza kwa Kiswahili, alafu ndo tuje tusikilize ujumbe. Huu ujumbe ni ujumbe mzito sana, na nimeona ni vyema niweze kuzungumzia, maana nikiuacha huu ujumbe hivi hivi nitakuwa napotosha jamii, na pia jamii itashindwa kujua ni nini ambacho kiko kinaendelea. Kuna watu ambao wako wanafanya kazi ambao wamekubali kuungana na M23 kwa ajili ya kuangusha Uvira pamoja na Fizi. Kuna watu ambao wako wanajaribu kutaka kuangusha Fizi pamoja na Uvira kwa kuungana na M23. Na ni wale ambao wengi wanawaamini. Sawa? Wengi wanawaamini. Kati yao kuna kina Dragila. Dragila aliwahi kutumika kazi na William Amuli ya Kutumba. Ndiye alikuwa force naval ya mzee William Amuli ya Kutumba. Kuna mwingine ndugu yetu ambaye yuko Mozambique. Huyu nimepata dossier zake mara mingi. Ndiye ambaye alikuwa anamsaidia marehemu Kibukira Mtetezi. Na hivi ameweza kumfanya generale mwingine kupiku uchaguzi ambao ulifanyika kwa FPDC ya hayati Mtetezi, ambaye Zelambu Mwandia anasimamia kile kikosi, lakini yeye ametengeneza generale wake mwingine garson wa Sebele kama sikosei hivi. Sawa? Ndiye anapewa ile nafasi ya hayati Mtetezi. Wakati huyu jamaa ambaye amechaguliwa hana hata mwanajeshi mmoja, hana chochote, lakini yeye ndiye anarepresent kwamba ni general wa vikosi. Sasa wazalendo wa Fizi hatujui tuko tunaenda wapi. Sawa? Na kama mnavyojua sisi ni wazalendo. Mimi mwenyewe ni mzalendo. Sawa? Na tunafanya hivi ni kwa ajili ya nchi hii. Sasa hatutaruhusu baadhi ya watu wao wanaingia kuja kutuharibia mipango ambayo tuko nayo kwa ajili ya kutetea taifa hili. Unaona? Kama mzee William Amuli ya Kutumba amekuja huku Uvira kwa sababu ya kuja kuweka defense. Hii defense ambayo iko huku itafanya maadui wasitoke huku na kuvuka Uvira na kwenda Fizi. Je, mnataka damu zimwagike Fizi? Ama mnataka nini? Lakini cha ajabu watoto wa Fizi wanakwenda kuungana na M23. So haya ni mambo ambayo yanasikitisha, na pia siwezi kakimya. Rezma ndugu yetu wa damu, ambaye ni moja kati ya watu ambao pia wako wanapigana kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa, amenitumia huu ujumbe. Ameniambia, bwana ndugu yangu, kuna hiki na hiki, lakini bahati mzuri aliongea kwa lugha ya malaika, ila tutaongea kwa lugha ya Kiswahili pia ili watu wengi waweze kuelewa. So hii ni Baraka1 TV, karibuni wote ndugu jamaa na marafiki, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Na tukianza kwanza na hili swala la mapigano ambayo yamefanyika maeneo ya karibuni ya mbuga ya Kahuzi-Biega. Kahuzi-Biega ni moja kati ya hifadhi ya wanyama ambayo inapatikana jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndani ya tarafa ya Kabare. Mapigano haya yalianza wakati magaidi wa M23 walivamia ngome za wazalendo, na hivyo kutaka kuchukua ngome hiyo ili kuweza kujimarisha zaidi, lakini uzuri wa bahati ni kwamba wazalendo walikuwa wako imara, na hivyo kuweza kurepost na mambo yakawa ni mazuri kwa upande wa waza wa zamana. Waliweza kuwatonga magaidi na kuweza kurudi nyuma
kitu ambacho kiliwafanya wazawaza kuendelea kudhibiti maeneo ambayo wamekuwa wakiashikilia. Kijiji ambacho kiliweza kuvamiwa kutokana na hilo swala lilikuwa ni eneo la Irambi Katana. So ni groupment ya Irambi Katana mkoani Kivu ya Kusini, tarafani Kabare, ambako magaidi walikuja kuvamia kijiji cha Kabushwa. Unajua Kabushwa, kwa wale ambao wanajua hayo maeneo, nafikiri itakuwa ni rahisi kwao kuweza kuelewa. Sasa hii imeweza kuwapa ushindi wazalendo na kufanya kuendelea kuimarisha ulinzi maeneo yote ambayo wako wanapatikana. Wazalendo wa jimboni Kivu ya Kusini pamoja na wazalendo wote ambao wako wanapigana kwa ajili ya kuweza kuimarisha misingi ya taifa kusini pamoja na kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa wakijitolea kwa nguvu za pamoja bila kujali msaada kutoka serikalini wala kutoka kwa mtu yeyote ule, isipokuwa tu wananchi ambao wako wanajikusanya na ile 1 2 3 ili waende kuwaona na kuweza kuwafanya uendeleze harakati zao za kupigana. Unajua hii vita ambayo imekuja kuletwa kwetu na Rwanda ni vita ya kujaribu kuweza kutuangusha sisi ili wao watawale. Kuna ujumbe mmoja ambao umeingia kwa comment moja ambayo nimeisoma ya mtu mmoja, anaonekana huu ni Mtusi, anaandika kwamba amesema kwamba Kivu mashariki mwa DRC iko ni Rwandophone. Sawa, yani lugha ambayo inazungumzika mashariki mwa DRC ni Rwandophone, kwa maana kwamba ni Kinyarwanda. Sasa nikijiuliza kwamba hebu tulizane, kati ya Wanyarwanda ambao wako Kivu na makabila mengine wanani ni wengi? Inakuwaje unasema kwamba ni Rwandophone ndio iko nazungumzika huko maeneo ya Kivu? So na hii ndo shida ambayo iko inawakumba nyinyi ndugu zetu. Mpaka sasa hivi mnashindwa kureconnect kwamba mweye ni barefugee mlitoka Rwanda na mkaja Kongo kufanya kazi za ferme, za mang'ombe, za kulisha mang'ombe, za kwenye mamine, hivyo na hivyo. Na wengine walikimbia vita ya 99 wakati Habyarimana anaangushwa. Na genocide ya Rwanda ilianzishwa na Paul Kagame na FPR baada ya kumuua Habyarimana. Sawa? Wala sio Wahutu ndio walianzisha hii vita ya Rwanda. Na ikafanya nyinyi mkajikuta kwamba mnaingia Kongo. Sasa ile haiko synonym, as long as bado hamjarecognize kwamba mwe mko refugee. Hii swala litakuwa liko ngumu sana kwa pande zote mbili. Ushelewa? Hauwezi sema kwamba Rwandophone ndio iko nazungumzika kwa maeneo ya Kivu Mosheru, unakuwa unakosea sana. Sawa? Hebu tuchukulie Wanyarwanda ni wangapi ambao wanaishi Kivu? Wafuliru ni wangapi? Wabembe ni wangapi? Wanyendu ni wangapi? Wamushi ni wangapi? Wengine ni wangapi? Wengine ni wangapi? Sawa? Hao kama nyindo mtajitia eti nyindo mko mbele na lugha ambayo iko nazungumzika sana ni Rwandophone. Huo ni uongo ndugu yangu. Kwa hiyo jifunzeni kuwa naishi, mkitaka kuishi kwa ustaarabu na Wakongomani, inabidi muweze kujifunza mbinu na kanuni za kuheshimu mamlaka ambayo ipo na kuheshimu nchi, kwamba tumekuja tupo katika nchi ya watu na inatubidi tufuate taratibu za nchi ambayo tumekuja kuingia ndani. Lakini as long as bado mtashindwa kuheshimu hivyo, ndio nasema kila siku kwamba hii dalili bado zitaendelea kutukosti sisi wote. Maana vita siku zote ni mchezo wa kupoteza. Sawa? Vita ni mchezo wa kupoteza. Na vita sio nzuri. Vita sio nzuri kwa pande zote. Maana sisi tunapoteza, pia na nyinyi mnapoteza. Ushaelewa? Kwa hiyo tujifunze jinsi gani ya kukaa kwa pamoja na tuweze kushirikiana. So haya ndiyo yale ambayo unayasikia kwamba yamefanyika na ambayo yako yanaendelea. Nitaka kumjibu tu huyu jamaa hapa ili ajijue kwamba yeye ni nani na anatakiwa kufanya nini. Ushaelewa? Mliingizwa mkenge na Paul Kagame. Kagame aliwadanganya. Sawa, sasa muamini kwamba mlidanganyika, lakini mnajifanya kwamba mko waerevu na mtendelea, lakini hili swala hamtalimaliza. Na hivi karibuni mambo yanakwenda kuisha. M23 yote itatoka Goma, itatoka Bukavu, itatoka Minova, itatoka Bunagana,
itatoka Shasha, itatoka kote ambako wamekamata Ruchuru, Kiwanja na sehemu zingine. Hebu fikiria kwanza kitu kimoja. Tokea Nangaa na M23 wamechukua haya maeneo yote na wako wanalalamika kwamba changement. Hebu tuambieni ni kitu gani ambacho wamebadilisha? Changement gani wameleta? Wamejenga hospitali ngapi? Wamejenga barabara ngapi? Wamejenga shule ngapi? Kura iko namna gani Bukavu, Goma, Minova, Shasha, Ruchuru, Masisi na wapi? Ni yale tu. Mecha ajabu, kodi ndio wako wanazidisha kwa wananchi. Kwa hiyo hakuna jambo la maana ambalo M23 wamekuja kufanya zaidi ya wizi na uporaji, ubakaji pamoja na mauaji. Na swala la pili nataka ni kuwekee huu ujumbe uweze kusikiliza. Wabembe ambao wanafanya usaliti kwa Wabembe. Unaona? Wabembe ambao wameweza kufanya usaliti, moja wa kusaliti kwanza wa Wabembe na pia kusaliti taifa. Yaani kiufupi ni hivi, kuna listi ya Wabembe ambao wameungana na M23 ambao wako wanatumika kwa niaba ya M23. Kiongozi mkubwa ambaye ni Dragila aliwahi kuwa wa Force Navale ya mzee William Amuli ya Kutumba. Inasemekana kwamba alipewa $2,000 kutoka Kalemi na kuingia mabodi lake kwenda na sensibilize watu wajiunge na yeye ili waje wafanye maafa tarafani Fizi, wajiunge na M23 kwa ajili ya kumstope mzee William Amuli ya Kutumba. Sawa? Hizi ni tafsiri ambazo niko nasema. Sawa, utakuja kusikiza audio uelewe kwamba nini ambacho kiko kinazungumzika humu ndani. Kwa hiyo Wabembe hawa ambao wametajwa majina na wametajwa mahali ambako wanapatikana, wako wanashirikiana na M23. Na hiki kitu ni kitu ambacho hakikubaliki hata kidogo. Mubembe yote duniani hawezi kukubali swala kama hili liweze kutokea. Na sio Mubembe tu, kwamba taifa lote la DRC hatuwezi kukubali watu kama hawa wafanye ujinga kama huu. Mengi na zaidi, embu tusikilize ujumbe huu ambao ni mzito lakini pia ni wa faida, na huu utawasaidia Wakongomani kokote waweze kuwa makini na hawa watu, na wendapo watawaona basi waweze kushughulikiwa. Tumango baula nyambuka tumto wosu wicho kona bana bafizi mieko ya kutumbana ake ekipe ulia ba yo hana yabo mieko jui honya bana bafizi ulia mnyaka tawingili uno tutangole aba Kongomani tu ulia mnyaka tawingili fizi batotabayo kiko ila ya kutumbana ake ekipe bayu ana ulia ba hana wabo mshi kyanga yose bana kuila nubaka bayu balanga msenge bayu na mshi. Sasa mtu iteine Shabani le Konkaser shina uliela wakati twaya. Sasa kila mtu yake bonde atekenene ngale mtu yake bonde hana ai ane asebyangene ai pange mwisho chomona bope bano batu banyekecha na eno audio yani na kabila yo China ile kakecha toya na msomo wa kwanza mwenodiste bale batu bao jiunga na M23. M23 yashindi ana ingechuwa mfizi bamona bana bafizi sasa bashi anebyangene baso kenga bokanga boshiyo bloke ekundi ya kutumba ebona na kutumba bana sangana yo sangana ile force imo manaki bino bana bamo sochoka mundu bana bamo pikwa embe bana bamo sochibwa msonga bana bamo bwachuwa maki. Liste ya hanje liste ya wa kwanza hano alejiste byatanga ukibuchiwa ate ambate ewe mwenyewe ipanga mkereketwa presida wa parti mubuchi wa kuzine hano ewe jiste aenda $1000 chibeli o tomina Dragila alemi aya sensibilize matrupe bocho saidia M23 na AFC ya nanga bina operasyon chimo echwa wimbi na talama wa abele ale Jean-Marie Kimba kwanza Jean-Marie Kimba mwenyewe na ungo msao
Mweku wani waregea sana. Imona hali yale mwili ya mweku wa ubakanyawa. Abile Tanzania ulubo bamdepeshe hala. Bino kimba. Ewu abewo o programe ya bote. Ewu yo mwe wasa elabana ni sensibilize bange. Purke babe imara ulo anabita. Wa asato ale mlongecha ewu chutamuna ibililawe. Ele eswe maki. Wa anachi ale mwene Mozambique mubuchua mochu Chibula. Wa atano ale Hosea Lohemba pastere Hosea Lohemba. Ono niki umubwela ono falanga chato ulia makyo mato ulia mlono luembo lui ombo litwa kimba hano ale mwahungi Hosea bino ale hemo nake mweki operasyon icho yakya bana baba bembe bayakwe ba mona ya bia eta ya kutumba ale mshenji bacho eta twinotse icho kona batumieko wa mtoba ale mwenyewe Dragila manake Dragila iwato minwa chicho elfu chibere tibi natenda hawa mbele emmende tike Isaka Alemi bino Dragila ale mbordi laki cho asansibize batu sasa niso umubira bino babembe Batanzania bala otenda bi niwo wa malisha ng'ombe usocho otelwa umbela wa malishi ile ng'ombe mzima mbele yoso cho otelwa batana bakristo wake otenda ni bora mwanzo bora mwisho kuliko mwanzo bino bitu bibimo oya manake benuta mulwete ikambolenge ni monda nitendea batana bibonde ibi ni motenda muimanine hano mumbwele bano benu bambaka mumuonda eto beni Dragila wasaka hao waya wasena na bikombo wayo imwanga maki ole mpaka Burundi bao ile tatuna tenda mena bikibwe balo nyacha bamame tu mabele boasi mpaka Monisco mu eta marche matata taebelwe bae aobe wafungwa sasa mpaka watopo angenga bana baba bembi ba eta makala omololo amaudio taya tosha wa hoto abafarde siba changana nobelonge Alemi falanga longe cha sambibwa mpaka bala batu ba ongwecho dossier sake bene ngurube olobela bikyaka kabisa kati nje bangala ni ngulu amesana potopoto babembe mushito bwele inite mtu ine shabani bino moki onyekeli no eto beni bino bano batu bamuunda M23 ngile wetu ongwa maki manjiba matolo shikirwa na bashi olocha mama ngo chanjo longe bana baba bembe bama ngo chokongana na bandoko chabo tukweshiwe bitomba mbona mboo ombwele bano batu bo baba keni babeni na bano bose chile imya ta ole mtumwanu ehana munalo la mia ayao no jiste biatanga ale mochua molo sana bochafu bwa eta mmo Canada mmo ekyo parti politiki yake tena osile batu lola mtete Chibula mtu msochi sana lola pastere Hosea Lohemba mtu msochi lola mtete mlongecha maligre njwele chamo bea amandolo ndalo wambaka chile imya tu Dragila boso namparle pata ole ba wambaka hana mombole batana bwane bobebole ole ngini muhola nyabano batu amboka nato bola babembe bi woso ole tayari kabela wake mwana abe rekrite na ewe kondinata ya hana wake mwana ochi wa muitetengana ngana nato amubwela bi mapango ana omanyibwa takyo yaka mwaoma nyiba oso mule ni motenda bibonde bi ni oma kila wakati na maoni ambayo tuko nayo kwa saa 9 hii mengine tukutana ni saa 12 saa Afrika Kati majira Afrika Mashariki pia itakuwa ni saa 11 Rajabu Akili Kabonga the one and only town DJP nafikiri kuna tuishie hapo kwa haya ambayo tulikuwa tuko nayo kwa alasiri hii ya tarehe 23 ya mwezi wa 5 2025